ni maile ya Golgotha ni kubwa kuliko bahari na ifurahia yuneema kazi Kristo aliyoifanya ni kubwa sana tena ya ajabu kakubali kutoa uhai wake ili niokolewe mimi mwenye zambi kazi ile ya msalaba yapatanisha mbingu na nchi pazi la hekalu likapasuka mimi naifurahia hiyo neema Damu yako ile ya samani yatakasa makosa na dhambi zote ni tofauti na damu ya watu umeshinda kifo na mauti kanilipia madeni zote kanitoa chini ya laana kaniweka chini ya neema kwa kazi kubwa ya Golgotha. Nani angeliweza kunisamini katika dunia hii? Ni kwa jinsi nilivyo ni kwa ajili ya kazi ya Golgotha.